Uwe vipi? Nami nyuko kwanza. Nyuko. Salimieni kwanza bwana. Ai leo vipi leo? Mashamsham, kaa. Kaa. Eh bwana sikiza nikwambie si nikwambie si nikuelekeze yani. Umeelewa? Nini? Funga sasa unamwacha. Sasa unasaidia kufunga kitu kidogo mpaka tubembelezane. Ah funga kisabu sio kama unafunga ng'ombe bwana vipi? Bwana sikia niko kitu kimoja bwana. Mimi na wewe pale kwa marudia pale. Sasa mama amesema hivi. Vikoba mama. Ndio mimi mwenyewe naenda kuwahi na nili msoshida hii. Au sio? Yeye kama anaenda kwenye vikoba anaenda kwenye gua sasa. Fresh. Wewe ngoja aje kufilisi. Yaani kwenye gua. Je, tunamwacha nani sasa? Baba viatu yako bwana. Ushasiku tuje tusumbane hapo. Chombo wako. Wai ni bwana. Kweli wewe. Poa.